Welcome, O Ramadan. Assalamu alaikum. Napenda kutoa shukrani zetu kwa Waislamu wote kuwa watulivu kwenye kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, na kwa kuwa sasa tunakaribia kumaliza mfungo na kufurahi na sikukuu ya Eid. Tunapenda kutoa ofa kwa wateja wetu wote kwamba tuna punguzo la bei kwa sikukuu ya Eid. Kuna nguo kama hizi ndefu, pia tuna mtandio, utaalikwa mahala, unakuwa umejistiri, unapendeza kabisa kina baba. Kuna blazer ambayo utavaa kanzu, juu utavaa na blazer utapendeza kabisa. Kuna sandals kwa kina baba, anahitaji apite atapata punguzo kubwa tu kwa ajili ya kusherekea sikukuu ya Eid. Tunawapenda sana wateja wetu, karibuni, msije mkakosa ofa hii. Ni ofa kubwa kwa kipindi hiki cha kumalizia mfungo wa Ramadhani kwa kujiandaa na sikukuu ya Eid. Tunapatikana Mikocheni kabla daraja la Mlalakuwa jeshini. Pia tuko karibu na Crowds kwenye kona ya Coca-Cola, na ukitaka kutupata kwa simu utapiga 0715 534 530, takusaidia, piga wakati wowote hata saa 6 usiku. Pia tunafanya delivery, ukiulizia nguo, ukiingia kwenye blog yetu ukapenda nguo ukauliza size, tutakujibu kwa unyenyekevu, utatuma pesa na hiyo nguo itakufikia. Karibu sana. Night of Ramadan.